Kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi ameisihi serikali kuhakikisha Wakenya hawakosi chakula wakati huu wa janga la corona. Na vile vile kiongozi huyo pia amehimiza serikali kupitia gavana wa Benki Kuu nchini Patrick Njoroge kuhakikisha kuwa Wakenya wanakingwa kutokana na kudorora kwa uchumi. Salome Mwiruri na taarifa ifuatayo. Ni janga ambalo limeacha Wakenya na ulimwengu katika hali ya kudua. Kwa sasa, ikiwa zaidi ya watu 1,255,294 wamethibitishwa kuwa na corona, huku 10,000 wakiwa wameaga dunia na wengine 1,089,918 wakiwa wamepona baada ya kugua virusi vya corona. Hapa nchini, ikiwa watu ambao wanaugua corona, ikisalia kuwa 7 kwa siku ya pili sasa. Kiongozi wa chama cha ANC akisema kuwa ni bora kwa serikali kuhakikisha kuwa hali ya uchumi imeangaziwa ili kuhakikisha kuwa mwananchi hataumia zaidi haswa wakati huu wa janga hili. Taka uchumi wetu lindo kwa sababu tunajua uhaba wa kazi huko na wengine watapoteza kazi kwa sababu ya hii COVID. Serikali iangalie mambo ya ushuru upya ili wafanya biashara wapate nafu. Wale wafanya biashara wadogo labda wamechelewa kufanya renewal ya leseni ya biashara na kuna penalty, sasa ni wakati wa kusema wachana na hizo penalty, peana muda wa kutosha ili wafanya biashara wale wadogo wadogo wasisumbuliwe kwa sababu ya leseni kwa wakati ambao tuko sasa. Huku haya ya kijiri, wengi wangali wanauliza maswali kuhusiana na hali ya Kenya kujitayarisha na janga hili, haswa ikizingatiwa kuwa Kenya inafahamika na mfumo wa kilimo unaotegemea mvua. Kama Wakenya wazalendo, kama wananchi ambao wanajali maslahi wengine, kwamba tushirikiane sisi sote ili janga hili lisituumize. Na tusiwe watu wakifikiri ni mchezo. Huu si mchezo. Kuna wengine wamekuwa wakitoa habari za porojo. Wengine si wataalamu lakini wanajaribu kueneza mambo ambayo sio ukweli. Jameni, tusicheze na jambo hili. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO limeonya nchi za Afrika kujitayarisha kupambana na janga la corona ikizingatia hali duni ya miundo msingi ya afya katika bara la Afrika. Salome Mwirore, TV 47.